is part 3 of our lesson. Sehemu ya 3 ya somo hili tunaendelea. Sound doctrine. Mafundisho yenye uzima. I'm Elder Cosmin Sims. Na mimi Mama Felicia Boke Sims. We have Jesus Reigns Restoration Ministry. Again, this is part 3 of our lesson, Sound Doctrine. Sehemu ya 3 ya somo hili. Mafundisho yenye uzima. And the focus verse was cleansing ourselves. Na andiko tuliloanzia la msingi wa somo of the flesh and of the spirit. Moja, yani kujitakasa, kujisafisha uchafu wote. Amen. And perfecting holiness. Tukitimiza utakatifu in the fear of kukamilisha God. utakatifu katika hofu ya Mungu. And we have to continue to examine ourselves. Tunapaswa tuendelee kujichunguza. And see if we be in the faith. Kuona kama bado tuko ndani ya imani. We have to do a daily self-examination. Inabidi tujichunguze kila siku. To make sure that we line up with the word of God. Kuona kwamba tunaendana na neno la Mungu. And that we walk accordingly to the word of God. Na tunaenenda sawa sawa na neno la Mungu. And for the preachers line upon we are with a charge of God. Na watumishi wa Mungu wamepewa kazi to preach the word. Wahubiri injili in season, out of season. Neno la Mungu katika line upon line, precept upon precept. Mstari kwa mstari. Jesus said, if you love me, Bwana Yesu amesema tukimpenda, keep my commandments. Tutunze amri zake. If you love me, tukimpenda, feed my sheep, feed my lamb. Watumishi wa Mungu walishe kondoo wake. He is the chief shepherd. Yeye ndio mchungaji mkuu. And we are under shepherds. Na sisi ni wachungaji wadogo chini yake. And they are angels of the house. Hallelujah. Wale wanaochunga makanisa. To take care of God's people. Kutunza watu wa Mungu, kujali, kutunza, kuhifadhi watu wa Mungu, kusaidia watu wa Mungu. Amen. So, but things occur in the house of God that must be addressed. Lakini unakuta kuna mambo yanatokea kwenye nyumba za ibada ambayo inabidi we're also commanded as saints to let everything be done decently and in order. Tumeamriwa kama watu wa Mungu tuhakikishe kila kitu kinafanyika kwa mpangilio. Amen. Amen. And in the Korean church there were quite a few things that had to be addressed. Hallelujah. And Apostle Paul was pleased with a majority of them repenting and receiving the words of correction of the Lord. Tunaona kanisa la Korinto kuna mambo yaliyowekwa sawa, walionywa, wakarudi wakatubu. Mtumishi Paulo alifurahi kuona hilo. Same situation occurred, or one similar happened in the church of the Galileans. Matatizo yanayofanana na Wakorinto yalitokea kanisa la Galatia. And let's go to 1 Galatians, the 6th chapter. Twende waraka sura ya kwanza wa Galatia. And he says, I marvel, I'm surprised, hallelujah, that ye are so removed from him who that called you into the grace of Christ unto another gospel. Read that, please. Mstari wa 6, tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Like the word of God says, nothing new under the sun. Hakuna kipya chini ya jua. Today people are following people that call themselves Christ. Leo kuna watu wanawafuata watu wanaojiita eti wao ndio Makristo. People are following another good news, another gospel of salvation, worshiping beasts and creepy crawling things, idols, like the word of God says. Watu leo wanafuata injili, mtu anafuata kwa vitu vinavyotambaa chini, nyoka hawa, mambo ya ajabu kabisa. Serving the creature, which is the devil, wanamwabudu aliyeumbwa kiumbe instead of the creator, which is God, who is blessed forever. Amen. Badala ya muumba ambaye ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. You can read that in 1 Corinthians, the first chapter, second chapter as well. Ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto utaikuta huko. The 7th verse, it says, which is not another, but there be some that trouble you and would pervert the gospel of Christ. Read it, please. Mstari wa 7 anasema, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
And it's a vexation of spirit. Inasumbua sana roho. Because the Christ in me. Kwamba na roho wa Kristo ndani yangu. When someone speaks a lie. Mtu akisema uongo katika Injili. When somebody speaks against the word of God. Mtu akisema kinyume ya neno la Mungu. The Holy Ghost, hallelujah, stands up in me. Roho wa Bwana ndani yangu anainuka. To speak the truth. Kusema ukweli. To rebuke. Kuonya. To reprove. Kukemea. To correct. Kurekebisha. To teach. Kufundisha. To preach. Kuhubiri. The truth. Ukweli. You can't do nothing against the truth but for the truth. Huwezi kufanya chochote kinyume na ukweli. And if God be for you, who could stand against you? Na Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe? And let God be true and every man a liar. Wacha Mungu wao kweli na wengine wote wao. That your sayings be justified. Misemo yenu iweze when you're condemned by others. Ukihukumiwa na wengine. Stand on the word of God. Simamia kwenye neno la Bwana. They can't do nothing against the truth. Hawezi kusema chochote kinyume na kweli. Hallelujah. Hallelujah. But as many that will come to trouble you and pervert the gospel of Christ, and we see these examples through a lot of ministries today. Tunaona mifano hiyo mingi katika huduma za leo, siku ya leo. Perversion. Kiani uasi kabisa. Ungodly things that they say about a holy God. Mambo ya kinyume kabisa wanayosema kuhusiana na Mungu aliye mtakatifu. Ungodly things that they will say and do in the presence of God. Mambo ya kinyume ambayo yanasema katika uwepo wa Bwana. And the type of worship that goes before the Lord being strange fire. Na ibada wanazomtolea Bwana ni wanaita moto mgeni. God will not receive strange fire. Mungu hawezi kupokea moto wa kigeni. An unworthy praise. Sifa ambazo hazistahili. An unworthy sacrifice. Sadaka na kafara ambazo hazistahili. I beseech you, brethren, by the mercies of God. Anasema neno la Mungu tumeambiwa na wasihi wapendwa kwa rehema za Bwana. To present your body a living sacrifice. Mwitoe miili yenu sadaka iliyo hai. Holy. Takatifu. And acceptable unto God. Kubalikayo na Mungu. Which is your reasonable service. Hiyo ndio ibada yenu iliyo njema. And be not conformed to this world. Na msifungwe nira na dunia hii. But be ye transformed. Bali muhuishwe, mbadilishwe. By the renewing of your mind. Kuhuisha, kubadilisha akili zenu. That you may be able to prove. Muweze kuhakikisha. That good. Yale mema. And perfect. Kamili. And acceptable will of Christ. Mapenzi ya Bwana yakubalikayo. It must be acceptable. Inapaswa ikubalike. It must be holy. Inapaswa iwe takatifu. It must be sanctified. Inapaswa iwe imetakaswa. It must be Christ-like. Inapaswa iwe sawasawa na inafanana na Kristo. Hallelujah. Hallelujah. And here, the 8th verse. Did you read 7? Yes. Read 8, please. Tasoma 8 and 9. Na 9 katika jina. Thank you, Jesus. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni hatawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Now Paul is rebuking them. He's correcting them. Paulo anawarekebisha. And he's going to remind them nobody but Jesus. Anawakumbusha sio mwingine isipokuwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. The word of God say, well, let me continue in the word here. We're going to get through this and then I'll expound on it more about the law. Kuhusiana na sheria. There's no salvation in the law. Hakuna wokovu katika sheria. But in the New Testament of Christ Jesus, in His blood. The New Testament in His blood for the remission of sins. And Paul is warning the church here. Paulo anaonya kanisa. The man of God is warning the church. He said, but though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you, that which we have preached unto you, let him be accursed. Yoyote yule atakayehubiri injili kinyume na kile alichofundishwa. As we said before, so I now again. He's reminding them again. He's repeating just in case somebody miss it.
if any man preach any other gospel unto you that ye have received, let him be accursed. The word of God, he's telling you, you cursed if you got another good news. Anakuambia yani umelaaniwa kama una You're cursed if you're not abiding in the doctrine of Christ. Kama unaenda kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo, umeshalaaniwa. For there is no other name given among men whereby we must be saved but in the name of Jesus. Kwa maana hakuna jina liwalo lolote tulilopewa la kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. But people got other doctrines, other gods, they call them by name. Watu wana miungu mingine wanaita kwa majina. And even some call, hallelujah, Jesus Yeshua and some other things. Wengine wanamuita Yesu other than calling him Jesus. Isipokuwa kuita jina lake Yesu. For you kwa maana shall call his name Jesus. Utamuita jina lake Yesu. He shall be called Jesus. Ataitwa Yesu. For he shall save his people from their sins. Kwa maana ataokoa watu wake kutokana na dhambi. We receive the Holy Ghost by calling on the name of Jesus. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa kuliitia jina la Yesu Kristo. Wonderful Counselor, the Prince of Peace, the Everlasting Father. His name is Jesus. Majina yote tunayo. He's all that in one. Jina lake ni Yesu Kristo, ndio la kuokolewa. Katika yote hayo. No other name given among men. Hakuna jina whereby we must be saved, but in that name. Ambalo tunaweza kuokolewa. Every knee gonna bow. Kila goti litapigwa. Every tongue shall confess. Kila ulimi utakiri. That Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Amen. And all Israel, hallelujah, and Israel here the house of God, that this same Jesus Yesu huyo that you crucified, aliyomsulubu aliambiwa, God had made both Lord and Christ. Mungu amfanye kuwa Bwana na Kristo. Hallelujah. Hallelujah. He has the authority. Yeye ndo ana mamlaka. He has the power. Yeye ndo ana nguvu. He conquered death, hell, and the grave. Ameshinda mauti, ameshinda kuzimu. And rose with all power. Akainuka na nguvu na mamlaka. What's his name? Jesus. Jina lake ni nani? Ni Yesu. We can make 3 tabernacles, one for Moses, one for Elias, and one for Jesus. And then this great cloud came into the sky, and the voice thundered, said, "This is my beloved son, hear him." Kasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu nipendezwaye naye. God is not 3, he's 1. Mungu hajabadilika sehemu tatu, hajagawanyika sehemu tatu, ni mmoja. You don't receive the Son, you don't have the Father. Kumpokea mwana hauna baba. And so many people are leapfrogging Jesus to go to God the Father. He said, you have to deal with Jesus. You have to deal with my son. Wengi wanamruka Yesu wanaenda moja kwa moja kwa Baba, lakini yeye anataka tupitie kwa. Because if you don't believe Jesus, you don't believe the testimony in which God gave Jesus to give you. Kama umwamini Yesu Kristo, ina maana uamini ushuhuda aliyopewa na Mungu Baba atupatie. And him dying for the sins of the world, your sins and my sins, it was not in vain. Na kufa kwake msalabani hakukuwa bure. Thank you, Jesus. Asante Yesu. But here, he said, if anybody come to you with another gospel, whether I or an angel from heaven, no matter who it is, if any man, tunaambiwa mtu yoyote yule, they are cursed. They are cursed. It's a lot of people walking around with a curse. Amelaaniwa. Kuna watu wameamua kutembea katika laana. And if this gospel be hid, it's hid to them that are lost. Na kama injili hii imefichwa kwa wale wanaopotea. For the God of this world, which is the devil, kwa Mungu wa dunia hii, has blinded the hearts and minds of a lot of people. Wamewapatia upofu watu wengi. And people, there are a lot of blind leaders of the blind. Kuna watu wengi wanaongozwa na vipofu. And where will they walk? They're going to fall into the ditch. Wataingia wapi? Wataishia kwenye. But God said, if you want to have eyes that you can see, lakini Bwana amesema and ears that you can hear, He will heal you, He will convert you, He will save you. Atatuponya, atatuokoa. Hallelujah. Atusaidia. Verse 9. Read verse 9, please. Mstari wa 9. 9 and 10. 9 na 10.
inasema hivi: kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe. Maana je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Okay. For the man of God say, am I persuaded of men or am I persuaded of God? He said, or do I seek to please men? For if I please men, I should not be the servant of Christ. Am I serving the Lord? Anajiuliza, or am I serving a bunch of men or people that profess to be men and women of God, au anatumikia watu wanaojiita that's doing contrary to the word of God, wanaofanya kinyume na mapenzi ya Bwana, that's not doing thus says the Lord, but they saying this is God's will? Hawafanyi mapenzi ya Bwana, wanasema haya ni mapenzi ya Mungu. If I seek, or do I seek to please men? Au nitafute kuwafananisha kuwapendeza I'm not on the buddy system that I got to please this elder or that elder or this evangelist or that evangelist or this prophet or that prophet and agree with them, especially when they stand up and they lie. Sipaswi kufuatana na kukubaliana na wainjilisti au manabii na wengine, hasa ambao wanaenda kinyume, wanasimama madhabahuni na wanasema uongo. When the Holy Ghost remind you and put you in remembrance of His word through His Spirit, they speaking lies. The truth is in you, and I cannot say amen to that. To say amen is to agree. Siwezi kusema amina kwa hayo. Nikisema amina ina maana nimekubaliana nao. And to agree with a lie is sin. Na kubaliana na uongo ni dhambi. Amen. Amen. Sin is of the devil. Dhambi ni ya shetani. Jesus said it, the apostles said it. Waaposto walisema hivyo na Yesu. And I believe it. Ninaamini. So, am I persuaded of men or am I persuaded of God? If I'm persuaded of men, I cannot be the servant of Christ. Nikishawishiwa na wanadamu sipaswi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Because God didn't call me to be a witness. God didn't call me to preach or teach. God didn't call me as a man of God, as an elder, to please man. Kwa maana Mungu hakuniita kama mtumishi wake nifurahishe wanadamu. But we are all called to serve. Lakini sisi wote tumeitwa kutumikia. Amen. Amen. Verse 11 and 10. It says, but I certify ye, brethren, that the gospel which was preached of me is not after man. For I neither received it of man, neither was I taught it, but by the revelation of Jesus Christ. Read those 11 and 12, please. Tasoma 11 na 12 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. I wasn't taught by man. Kwamba anasema hakufundishwa. Where's your certificate? What school did you attend? Bible school. Wanakuuliza umeenda wapi? Bible school. Chako kiko wapi? What theology do you know concerning the gospel? Theology gani unaijua kuhusiana na injili? I could say like Apostle Paul did. Tasema kama mtumishi Paulo alivyosema. I wasn't taught by man, but I was taught by the Holy Ghost. Kufundishwa na wanadamu bali nimefundishwa. And in the New Testament it says that you should that the word of God and not having any respect of person, hallelujah, you will be taught of the Holy Ghost. Na maandiko yanasema tutafundishwa na Roho. And it is written even from the Old Testament that all should be taught of God. Hata Agano la Kale imeandikwa They looked at Peter and John and looked at them as being ignorant men. Waliwaona Petro na Yohana without knowledge. Wakasema wao. But when they opened their mouth, they spoke Jesus, and they knew that He was with them because they heard Jesus say the same thing. Walipofungua kinywa wakaanza kumwongelea Yesu Kristo, walijua huyu walikuwa. I didn't go to a seminary school. Sikuenda shule ya seminari. What knowledge God gave me, I said, Lord, if you send me, I'll preach it. The Lord put a word in my mouth. Ule ufahamu niliokuwa nao wa injili,
wakiasi. What he did to the prophet and putting a word in his mouth to go before his people to tell them of their transgressions. He put a word in my mouth that I could tell his people of their transgressions and about salvation today. Vile vile kama alivyotoa neno kwa watumishi wake akawapatia, hivyo amenipatia neno kwa watumishi wake, watu wa Mungu, nikawaambia jinsi ya kuokolewa. God has no respect of person. Mungu hanapendelea. If I have a willing mind, kama nina akili iliyoamua, not my will but thine will be done, O Lord. nifanye mapenzi yake, sema mapenzi. Use me, Lord. Nitumie Bwana. Help me, Lord. Nisaidie Bwana. Help me speak wisdom. Help me speak life. Nisaidie niongee hekima, niongee uzima. Give me your word, Lord. Nipatie neno lako Bwana. And I'll preach it on the housetop. Nitalihubiri. What you tell me in secret, I'll tell it to the world. Unachoniambia sirini nitawaambia ulimwengu. Make a vow, make a commitment. Hebu wewe fanya na fanya bidii. He said, go out in all the world and preach the gospel. A lot of us, we won't even go to the corner or go next door to the neighbor. Wengi wetu hatuwezi kwenda hapo kwenye kona mtaani wala kwenda kwa jirani. We're on the telephone trying to make conversation about the game last week or what we need to do, making plans for tomorrow and trying to shop and a whole lot of political news and a whole lot of other things, but it's saints that are dying daily for this gospel. Wengi tunafuatilia habari za maarufu hizi zinazoendelea, habari za kusisimua, lakini wapo watu siku hizi za kwetu duniani wanakufa kwa ajili ya Injili. I ain't going nowhere. It's the attitude of many. I gotta work. Watu wanasema ninapaswa kufanya kazi, siendi popote. I can't go over there. I'll sponsor somebody. Nitamtolea mtu aende. Go to Africa, go to Europe, go to South America, Amerika Kusini, siende huko. go to North America, niende sijui wapi, go to Asia. Bara la Asia. I can't. I don't have the money for that, but I gotta work. Napaswa kufanya kazi. I just keep praying about that. Endelea kuombea. That's where the gospel was born. Ndipo Injili ilikozaliwa. Greece, huko Giriki, Italy, Jerusalem, Jerusalem, all around it, Jordan, Jordani, we're in Syria, a whole bunch of those places. Turuki. Those where the churches were. Ndipo makanisa yalipokuwa. And guess what? They still are. Na bado yako pale. But a lot of people, our people are afraid, and they talk. Well, it's a lot of terrorism and there's a whole lot of terrorism and hell raising here. Wengi wanasema huko kuna ugaidi, kuna right here in the United States. Kuna mambo ya shababu haya, anasema yako hayo kila mahali sasa hivi. The devil operate everywhere. The United States is not exempt. Shetani hufanya kazi kila mahali, hata Marekani hakuna tofauti. Especially with the lifestyle, the devil worship and the idolatry that's going on right now. Hasa kwa ibada za sanamu. I'm being real about it. Amen. And ain't no sound doctrine about that. Hakuna mafundisho ya uzima katika hayo. And a lot of you walking around, you think you bulletproof. You think, oh, you just got to shout, you got to jump, everything's all right. Saved by grace, saved by faith in Christ Jesus. I ain't got to do anything. That's a lie. Na wengine wenu mnaodhania nyinyi hamwezi kupatwa na maovu yoyote, mnafurahia tu wokovu, mnajidanganya. Sound doctrine say faith without works is dead. Mafundisho ya uzima yanasema imani bila kazi imekufa. As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also. And Jesus said, na Yesu Kristo amesema, as the body without the spirit is dead, faith without works is dead also. Say that in Swahili. Kama mwili bila roho imekufa, vile vile imani bila kazi imekufa. Jesus said, I have every man's reward in my hand according to his works. Bwana Yesu amesema anakuja na ujira mkononi mwake, kila mmoja sasa na kazi yake. When Jesus ascended into heaven, they looked up and two angels said, what you waiting on? What you looking at? Yesu Kristo alisema wakati anaangalia, mnaangalia nini? Wakati the same Jesus that ascended up, he's coming back. Go on, get busy, get ready. Akawaambia, be a witness. Yesu huyo atakuja hivyo hivyo mlivyomuona akipaa mbinguni, nendeni mkamtendee. Only what you do for Christ will last. Ni kile unachomfanyia Yesu Kristo. We got to stop sitting on our hands. Mungu atusaidie. What's the matter now? Yani Sayuni tatizo ni nini? You don't pray like you used to pray. Hauombi kama you don't sing like you used to sing. Uimbi kama ulivyokuwa ukiimba zamani. You don't fast like you used to fast. Haufungi kama ulivyokuwa ukifunga zamani.
What's the matter now? Tatizo ni nini? The devil has seeped in. Shetani A little leaven, a whole lump. Donge dogo. Don't give place to the devil. Athiri donge zima. What fellowship do light have with darkness? Hakuna giza uhusiano na giza na mwanga. Or the house of God with Baal. Au nyumba ya Bwana na Baali. And so many are associating themselves and have a lukewarm spirit associating with people of the world. Wengi wanashirikiana na watu wa dunia. Where God has commanded us through sound doctrine ambao Bwana ametuonya katika mafundisho not to be unequally yoked with unbelievers. Tusifungwe nira na wasioamini. Hallelujah. Hallelujah. Galatians 2 and 4. Wagalatia 2. And that because of false brethren unawares brought in, who came in privately to spy out our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us unto bondage. Read that, please. Wagalatia 2:4 inasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhusiano wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. The devil's on his job to try to break up the church. Shetani yuko the devil is on his job to come in with another gospel. You preaching Acts 2:38, giving people an altar call, Acts 2:38, and the devil is in there. You don't allow him to come in the church, and he's giving a bow your head salvation and saying don't take all that. Kuna wengine mnahubiri injili ya kweli ya utakatifu ya Matendo ya Mitume 2:38, lakini mmeruhusu watu waingie kanisani wahubiri vitu vingine visivyohusiana kabisa. Spying out your liberty. Wakipeleleza. Coming with a perverse, trying to perverse the gospel. Kuja kukengeusha injili. With a whole lot of worldly things. Na mambo mengi ya kidunia. Oh, we're going to do modern dance. We're going to throw our legs up in the air. We're going to dance around. We're going to mime in blackface. Kuleta maagizo na nyimbo za kipepo ndani ya kanisa. We're going to do, we got gospel comedians. Na comedy za we got gospel jazz. Jazz na vitu vingine. All that is not that strange fire to God. Yote hayo ni moto wa kigeni. That's not acceptable worship unto God. Haikubaliki mbele za Bwana. In a house that's dedicated and consecrated unto his name. Nyumba ambayo imewekwa ametengwa kwa ajili ya jina lake. God kicked him out of his house and turned over the money changers' seats and tables and beat them out saying. Maana Mungu akawaambia akaangusha meza zao za kufanya zile biashara. Saying my house is known as a house of prayer among all nations. Akasema nyumba yangu ni nyumba ya maombi ya mataifa. But ye have made it a den of thieves and of merchandise. Amegeuza kuwa nyumba ya wezi. For it is written. Maana imeandikwa. The zeal of my house have eaten me up. Yani jazba ya nyumba ya Mungu imenimaliza. I'm talking about sound doctrine. I'm talking about what thus says the Lord. The commandments of the Lord concerning his house, concerning his people. Amri za Bwana kuhusiana na nyumba yake na watu wake. That's how, hallelujah, the temple got torn down. Ndio ile hekalu. Because of disobedience of his people. Kwa sababu ya kutokutii. God ain't going to dwell in no unclean temple. Bwana akai kwenye hekalu ambalo. It was destroyed naturally, and just what? Spiritually, I can be destroyed if I defile his temple. Aliliharibu kimwili, na sisi binadamu tunaweza kuharibiwa na maisha yetu kabisa. Talking about the truth. Kuhusiana na kweli. Cleansing yourself, hallelujah, of the filthiness of the flesh, because there's no good thing in the flesh. Hakuna chema katika mwili huu. And of not just the flesh, but the spirit, where God said when he come to be without spot or blemish. Tumeambiwa tutakase uchafu wa mwili na wa roho. Hallelujah. Have oil in your vessels. Tuwe na mafuta. And your lamps trimmed and burning. Taa zetu zikiwa tayari. Be ready when the bridegroom comes. Tuwe tayari bwana harusi atakaporudi. Hallelujah. Hallelujah. Timothy, 1 Timothy 5:19-21. It says, against an elder receive not accusation, but before 2 or 3 witnesses. Them that sin rebuke before all.
that others also may fear. Amen. I charge thee before God and the Lord Jesus Christ and the elect angels that thou shalt observe that you do these things without preferring one before another, doing nothing by partiality, having respect of person. Read those verses, please. Tunaambiwa waraka kwanza Timotheo sura ya 5 kuanzia 19, usikubali mashitaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, wale wadumuo kutenda dhambi, uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. In the Korean church, they were going with these Judaizers, these false apostles, and against the gospel, perverting the gospel, and people were falling for it and speaking against the authority, hallelujah, of Paul, who God had sent to establish the church. Paulo aliongoza kufungua kanisa, lakini akawa naonya na kemea wale ambao wanaenda kinyume na ile kazi aliyoifanya. When Paul was witnessing before the Pharisees, they smacked him on the face, and he said, "God gonna smack you, old whited wall." And they said, "You rebuke God's high priest." And Paul said, "No." He said, I did it, but you know what? It is written, thou shalt not speak evil of thy ruler. Unaona, akawa anawaambia, wakati ule walimpiga kofi Paulo, akawaambia Mungu naye atawatandika, lakini hawakusikia. Walisema, unasema kinyume na kuhani wa Bwana. Na yeye Paulo alisimamia kweli, hakuogopa wala kutetereka. Look, the man of God, he might be in error. He might be doing some things contrary to the word of God. You go to God in prayer, and God will lead you and guide you in all truth. God will give you instructions through the Holy Ghost on what to do concerning the situation. But as far as putting your rebuking the man of God, if he sinned, make sure you got 2 or 3 witnesses to bear witness of it. This is what it says in here, 1 Timothy 5:19, to have a witness to the sin. Mstari wa 19 unazungumzia, ukiona mtumishi wa Mungu anafanya makosa, wewe muonye, lakini usimuonye akiwa peke yake. Ulete mashahidi angalau wawili, uweze kuongea nao hilo neno, sio kuongea pembeni. Amen. Amen. Vinginevyo wewe muombe. So, kama huwezi kuongea naye basi muombe. If you and a brother or sister have a disagreement, the Lord say try to work it out. If you can't work it out, bring it before the church. It is brought before the church, and still a discrepancy, the Holy Ghost will let you know which one had to stay and the other one, which one got to go. Ikitokea mikingamo, tatizo kati ya waumini wawili, ongea na mwenzio. Kama haelewi, akubali, nenda mbele ya kanisa kwa watumishi wa Mungu, watalisuluhisha. There's an order. Kuna utaratibu katika nyumba ya Mungu. And we don't go on assumptions. You speak what you know to be true. Tunasema tunachojua ambacho ni kweli. Amen. Amen. And here it says here, thank you, Jesus. Rebuke that sin rebuke before all, that everybody else will fear. People need to fear God and hearing the truth, hearing the word of God. Watu wanahitaji kuwa na hofu ya Mungu wakisikia neno la Bwana. That's verse 20. Ndio mstari wa 20. Amen. And we charge before the Lord not to have respect of person. Tunaambiwa tusiwe na upendeleo. Verse 21. Mstari wa 21. Verse 1 Timothy 3:14. These things I write unto thee, hoping to come unto thee shortly, he says. But if I tarry long, that thou mayest know how thou art to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth. Read verse 14 and 15 of 1 Timothy.
Waraka kwanza wa Korinto 3 mstari wa 14 na 15. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Hallelujah. And 1 Corinthians 14 and 40 again, I remind you, let everything be done decently and in order. Waraka wa kwanza wa Korinto 14:40 na wakumbushia tena, mambo yote na yafanyike kwa mpangilio na kwa staha na kwa This conclude part 3 of our lesson. Tunamaliza sehemu ya 3 ya somo letu, Sound doctrine. mafundisho yenye uzima. Hallelujah. Hallelujah.